don't do it practically. Don't get a person then. Who you are not a man, I want to go on your bed. But here I am, Diana, wake up when you're deeper. Are you arresting me? When you're in a man, I'm not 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 a man, Ala, tunaambiwa upendo ambao tunatoa katika imani yetu, tunatoa katika mioyo yetu, ni kama hiyo ya Mungu ambaye huyu ni mkoa kwa roho class services. Mungu anatufundisha. Na ndio tunaambiwa, je, watu wanaweza sikia maneno hayo kwamba hakika anatambua Mungu hana ubaguzi kupitia kwangu. Nitamchallenge huyo ambaye huwa ananifanyia kibaya kwa matendo ya upendo. Huyo ambaye anafanya mambo ambayo hayafai, mimi nitacheza kama Mkristo. Wacha yeye aende vile ambavyo anajua. Mimi upendo wangu ni kutenda kama Mungu anavyonipenda. Wapendwa, tupendane na ni amri. Mpende msipende, ni amri. Kila apendaye amezaliwa na Mungu. Wewe umezaliwa na nani? Injili ya Yohana sura ya kwanza inasema wote waliompokea, ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya binadamu ama ya mwili, walipata neema juu ya neema, moyo safi. Nitakuwa shahidi wa upendo wa Mungu. Nitatendea na hii amri nitaitimiza ili nipate neema hizi za watu wazuri. Nipate baraka za watu ambao wanadhihirisha kwamba Mungu yuko na Mungu si wa malipizi. Hapo tamwambia ile ambayo wote tunaliambia, si hii Mungu nilichagua. Mungu anasema yeye anakutuma, na katika umoja ambao anakutuma nao, binadamu tumesema sisi tukiwa matawi, sisi kazi ndio ukazae. Hii mambo walijenga sijui wapi, na Benjamin Rand wa Canada alikuuliza mambo ya jiografia. Hii mambo wale watu jua hiyo ni dada watokea kwa Canada nayo, wengeza kama wewe, wao wana sababu zao. Tuwafikishie upendo huu. Watu wasikie kuna watu wamenipenda tu free. Wamenipenda bila masharti. Wamenipenda bila ya ati watatutendea. Maanake huwa tunaambiwa kama unatendea wale tu ambao ni wa klasi yako, walikupikia nyama, kwa hiyo nao unawalipa nyama. Walikuita bas, nao unawaita bas. Hiyo ni balance. The balance, the equation is balance. Watu wasikie waelekezwa kwamba waliotendewa yamepita kibinadamu. Kuna watu ambao wamesimama nasi, kuna watu ambao hata hatuwajui, pamanake hatujaambiwa tuwapende wale ambao tunawajua, hatujaambiwa tukapende wa familia, hatujaambiwa tukapende majirani zetu. Tumeambiwa pendaneni. Ite bodi, kuna wanaweza kusema
mbingu, yeyote ambaye ni binadamu, wakati huu ni nani atasimama nao? Ni nani huyo ambaye atawavisha? Ni nani huyo ambaye atawalisha? Ni nani huyo ambaye atawaambia poleni sana, tunawaombea kama huyo mtoto Nesipa? Ni mtu mcha Mungu, na mcha Mungu amezaliwa na Mungu. Huyo ambaye unamtendea na anasikia hana deni, unamtendea na unaenda zako hata jiji na lako. Huo ndio upendo ambao tunatumwa katika wale ambao tunaishi nao, na tukiwafikishia hivi, tukiwafikishia hivi, wanaanza kuona huruma yako. Upendo wa Mungu unawafikia kupitia kwetu. Mtakatifu Francisco anasema nini? Sisi ni vyombo vya kazi ya Mungu. Wacha mtu asikie, yaani huyo mtu analibeba tu hivi na vile zipendeki. Mtu mwingine anasikia hata kujaribu kuwapenda wapendeki. Sasa waanze kujituma. Majuma mawili mmejamani kuja kwangu katika parokia ninapofanya kazi, alikuja akilia, mimi nataka kuokoka, ungefanya nini? Nilimwambia, nilimwenda ishara ya msalaba, nikamwambia upendo wa Mungu, njoo kanisani, waja bana. Jumapili nilimwona anatabasamu sana, na ni ako safi, manake nilimwambia ukija majuma matatu nitakuombea na utaokoka. Ameanza pia ya wokovu, wache mtafuni kuombea baraka ya kutoa wokovu, muonyeshe njia iendayo kwa wokovu. Kwani wewe ndio Masia? Wacha watu wafikiwe na upendo wa Mungu kupitia kwetu. Hawezi kuona kitu ambacho hauna. Mwenyezi Mtakatifu, kama una upendo, utapeana upendo. Kama hauna, yende nani? So lazima tuwe nayo ili tuweze kupeana. Na sasa hivi utapeana ya ziada. Katika Kristo hakuna ati sasa tutapeana profit. I have not done my capital. No. Tazidina tajidima kwa sababu ya huu. Tunasikia, tumeandua. Ni nani apendaye marafiki zake mpaka anatoa uhai wake? In totality, anapeana yote. Na ndivyo Yesu sasa anafika kutuita, sitawaita watumwa, nitawaita mabesti, nitawaita marafiki. Hebu fikirie huyo rafiki yako, kwa unapenda story tamu tamu, kwa unapenda kuwa pamoja mara nyingi, hata muonaje giza, amuonaje mvua, manake kuna mvuto. Hivyo ndivyo Yesu anavyokuvutia, mpaka anasema kwa sababu mimi nina marafiki zangu mahali nilipo, naenda kuangalia mahali ili hata nani mwepo. Huo ndio upendo unaoitiwa. Ati binadamu mwenzangu hatapitia shida, binadamu mwenzangu hata machungu, mimi nikiwa pale sitamkushia neno ambalo linamkwaza, sitamtendea jambo ambalo ataenda kusema huyo ni binadamu aina gani. Na zaidi anajiita Mkristo, tunamwonana kanisani, tunasikia sivini wa chama gani kanisani cha kiimani. Hata mtu tumtendee aweze, huyo mtu ana Mungu. Tumsifu Yesu.